kushika ule mguu wako kuna kisho mfunga kamaa hivyo awe amevaa viatu awe amevaa viatu paka uone mguu wako hapo namana sawa karo uone mikono miwili vidole vidole vimekaa haya tunaangalia tena huko pembeni kama mkono hapo usione vidole viwili vinakaa hapo chini hivi eh ukitoka hapa tunaenda kwenye mikata tukitoka hapa kwenye hii hapa pia haidani utoke sana sumi na hapa kwenye mikanda kama haibani sawa unaona na hapa Careen angalia unaona ya kuchina nani kama kuna sawa unaona egemea ehe I didn't know.